kwa hivyo mimi ni rafiki wake wa jandi. Sio kwa sababu ya siasa, hata sisi wawili hatukuwa tunaota ama kutarajia kwamba tutakuwa wana siasa. Tulikuwa hudumu huko nje, lakini Mungu akatujalia. Na nimshukuru sana. Yeye amefika mpaka nyumbani kwetu na mimi nimefika nyumbani kwake, na yeye ni rafiki wa jadi. Pia nimshukuru ndugu Kalonzo. Na nasema hivyo kwa sababu, you know, people mistake Kalonzo Musyoka. Kalonzo sio kiongozi wa Wakamba peke yake. Juzi nilisikia sauti kutoka Central, mahali mimi natoka, mtu mmoja, na hiyo sikosi kutaja, ambaye anaitwa Gachagua, akitangazia wa Kenya kwamba hii taifa ni ya ina wanahisa wake, ati kuna shareholders wake, ati hururio ore ene akorodwa ikeirie Kenya Kwanza, wedre na share Kenya na wedre na igai Kenya, ati weterere miaka 5 ithire, ati nigetha ukagea igai riaku. Mimi nafikiria sisi wa Kikuyu lazima pia tuwe watu ambao wana asanti, wana moyo wa kusema asanti na kujua ya kwamba sisi tuko katika taifa mzima ya Kenya. Hatuwezi elekezea wengine kidole cha lawama kuambia sio wa Kenya, kwa sababu tuko kila mahali na tumeoana na kila mtu na tunafanya biashara na wengine. Sisi tukisema Kalonzo sio mwanyahiza, wakati Kibaki alikuwa na shida, huyu ndiye alikuja kutuokoa. Sidio? Na hatuwezi kula tunashiba tunaanza kutapikia wengine. Hiyo ni kukosa adabu. Ametushirikia mara mingi na hatuwezi mtaja kama anansha holder. Na ningependa kufikiria ya kwamba ile Rais William Ruto alisema ati huo mjadala wale ambao wanasema are primitive, ningependa kufikiria hiyo maneno yake ni ya ukweli. Kwa sababu hiyo begu ya uhasama inaonekana haijaisha. Jana tulipeleka baba kure Trokana. Na wana Trokana walimpigia baba 70% of their votes. Tukakaa hapo kama wajinga, baba hakupewa nafasi ya kuongea na wale ambao walimpigia kura. Sasa tunauliza, hii maneno ya shareholder kube ilikuwa ya kweli? Ati kuna wale ambao wanahisa. Ati mzee kama Raila Odinga inafika mahali ati anaenda Turkana anazuiwa kuongea katika Kenya ya karne hii. Next time tutasikia ndugu yetu Kalonzo ameenda mahali pia amepigiwa amezuia kuongea. Mimi ningependa pia rais wa taifa atamke kuhusu imambo. Kwa sababu hiyo vita ikianza next time, kuna watu wataenda Nyanza waambiwe vile ambavyo Raila alizuiwa kule Lodwa, hata nyinyi amtaongea. Sidio? Kuna watu watakuja Ukambani waambiwe vile Bamba alizuiwa Lodwa, hata wewe hutaongea. Hiyo ndio Kenya ambayo tunasema tunauda. Lazima tuwe na mtamko wa kitaifa wa kukomea hiyo ijili mpya ya kuwazuia viongozi wengine kuongea mahali pengine wakiitwa wakitabulikana kama na shareholders. Hii nchi ni yetu zote. Na ndio sababu sisi kama Azimio, hata sio Raila peke yake, tukamteua Kalonzo Musyoka awe kiongozi wa upande wetu katika mazungumzo. Kwa sababu tunajua yeye ni mwanadiplomasia. Ameunganisha mataifa yakikosana.
na tunatarajia wote ambao wako kwa huo mjadala nia yao iko sawa kama nia ya timu yetu ikiongozwa na Kalonzo. Tumesikia wamekubaliana karibu kila kitu. Lakini niseme mambo ya ukweli. Wa Kenya wanangojea hoja moja. Gharama ya maisha. Na tungependa Kalonzo na timu yake mukae gagari na mukae gumu. Iyo ambao mmekubaliana mimi naona iko sawa. Lakini iyo moja ya mambo ya ungumu wa maisha, iyo diyo wa Kenya ata wa Kenya kwanza wanangojea. Diyo wa Kenya wa wan Kenya wanangojea. Iyo lazima mkae, ata kama mtakozania hapo, iyo lazima izruhushwe. Kwa sababu Wakamba, Wakikuyu, Wakalejin, kabila zote, kuna mlio wa gharama ya maisha. Na kama hiyo, kama hiyo hayangazui vilivyo, hiyo nyingine yote, mimi kusema ukweli, mimi naona itaharibika. Kwa sababu lazima tuongee ya hawa kabla tuongee hiyo nyingine. Ya mwisho, hiyo mambo ambayo imefanyika kule Machakos. Hatuwezi kuwa tunaongea kuhusu gharama ya maisha na tunaongezea wale walio chini kabisa gharama ya maisha kwa sababu hata mahali ya kulala hawana. Hatuwezi kuwa tunajenga manyumba kwa wale walio juu na wale walio chini huko Mavoko wanabomolewa manyumba yao. Sisi mimi naungana na wanaazimio wengine tunakemea hiyo na tunataka hao wananchi waregeshwe huko na wajegewe manyumba yao na masomo iendelee na makanisa ijengwe na iendelee. Asante sana. Thank you very much. Ya mwisho, huyu jamaa huyu hata mhubiri amesema amekoma. Huyu amekoma. Mimi namwambia nimekuwa governor miaka 10 na nimekuwa governor nimekuwa na yeye miaka 5 akiwa senator. Tuache kuongea mambo mingi. Malomba ni rafiki yangu, tulikuwa naye kumhula kwanza, mkamngoa mkamrudisha. Na namshukuru nyinyi. Lakini anamaliza muhula wake. Akimaliza tusiwe na haya tuwekele huyu kijana kama governor wa hii county. Mimi nitakuwa 100% behind him. And he is the most loyal lieutenant wa Kalonzo Musyoka. Hakuna mambo ya kuogopa. Huyu jamaa tumprepare awe governor wa hii county. Thank you very much. Asante, asante sana. Basi kwa wakati huu niruhusu nimwalike